Kwa hivyo nilienda kule na niliwabii sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwa hivyo ninataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya wewe ambao umepatikana siku ya leo. Siku ya leo nimebarikiwa sana niliposikia mafundisho ya asubuhi. Mtumishi wa Mungu akifundisha mahali hapa. Nimebarikiwa sana zaidi. Alikuwa anaongea kuhusu maombi. Na kuna jambo ambalo niko nalo moyoni mwangu. Ni kina nani hapa umeshawahi kufuga ng'ombe? Kuku hapana. Ng'ombe, kondoo na vitu vingine zenye zinataka mchungaji. Mwai. Yaani siku sienya kwa yale Mungu. Wangapi wameshawahi fuga kitu kama hicho? Amen. Nimejifundisha kitu moja. Kama uko na shida, wewe mwenyewe unafaa kwenda kumtafuta Mungu na kuomba na kutubu na kulilia Mungu na kugairi. Wewe mwenyewe mchungaji hawezi kutubu kwa sababu yako. Ni wewe mwenyewe ulie machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe ujitoe katika hali yako. Yeye alikuja tu kuidhinisha kama balozi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwamba Mungu amenisema, amenitaja kama Mungu wewe tenda. Na Mungu anatenda. Lakini wakati unapokuja kumwambia mchungaji anafunga na wewe nyumbani huko tu, ondoni chako Mungu kidogo mchungaji anakutajaga na kulabia. Baba dada fulani, Mungu saidie. Na wewe huko nyumbani unauza umoja, unakula siku na yako hapa. Mungu akikuja kuangalia huyu dada, anampata huyu dada. Sasa huyu dada wenye wamelituma kwenda huko hata yeye mwenyewe hafanani na vile mchungaji alikuwa anamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yako ndio yaende vizuri, fanana na vile unavyotaka yaende. Sijui kama umenipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nataka mtu msomaji mzuri wa Kiswahili anisomee kitabu cha Mathayo 22:25. Tuone mambo gani haya. Siku moja Yesu akawa na wanafunzi wake. Akawa anawafundisha. Akawa anawaombea mambo ya kiroho na mambo ya mbinguni. Katika halaiki hiyo kuna mtu mmoja ambaye Biblia haijamtaja, ambapo tunataka kusoma kuhusu yeye. Biblia haijasema jina lake, lakini imesema nini alichokisema na ni kwa sababu gani. Then we reason together. Hebu kama msomaji amepata pale, akaweza kutusomea moja baada ya nyingine, jambo moja baada ya nyingine. Tusomee. Aliyepata. Mathayo 22. Yes. Mstari mdogo wa 25. 25. Yes. Biblia inasema, basi kwetu kulikuwa na ndugu 7. Sikiza. Basi kwetu kulikuwa na ndugu 7. Ndugu wangapi? 7. Ndugu 7. Hebu msomaji. Wa kwanza akawa akafariki. Hawa ndugu wa 7 inamaanisha ya kwamba hawakuwa wameoa wote. Mmoja wao wa kwanza akatangulia kuoa. Na aliyetangulia kuoa kulingana na Biblia haijasema, lakini inaonyesha kwamba alikuwa firstborn. Ndiye aliyeoa wa kwanza. Akaoa mke. Alipooa mke, mtumishi wa Mungu, na kwa kuwa hana mzao, hakuzaa yule mwanamke. Akamwachia nduguye mke wake. Akamwachia nduguye mke wake. Alikufa. Huyo ndugu alikufa. Na kwa sababu hakuzaa yeye mtoto, sasa the second when anafuata firstborn akamrithi yule mwanamke. Hivyo wa pili naye. Hivyo wa pili naye. Na watatu. Hata wote 7. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya andiko lako. Nitumie Mungu wanalolisikia pia Bwana, nena na mioyo zao nikaweze kuwahudumia katika mioyo zao, na katika jina la Yesu ninakuamini. Amen. Biblia imesema ya kwamba basi kulikuwa na ndugu 7. Hawa ndugu 7, mmoja wao wa kwanza akaoa. Alipooa
na mke wake. Sijui familia ilikaa, sijui mama yao walikaa, sijui nini kilifanyika, lakini naamini kwamba kulikuwa na desturi na tamaduni, ikawa ya kwamba huyu bibi achukuliwe tena na yule mdogo mwenye anamfuata. Biblia inasema ya kwamba hivyo hivyo wa pili pia akafa, ndugu akafa, bibi akabaki, mtoto hakuzaliwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu wa pili pia akafa, akamwacha yule bibi, na tena mtoto hawakuzaa tena. Sijui walikaa, sijui tena wazee walikaa, sijui ni mama mkwe walisema na kwamba huyu mwanamke ni mzuri, hawezi kutoka katika boma langu, fulani ingia kwa nyumba tena akaingia. Hivyo watatu pia akakufa. Alipomaliza kukufa hakuacha mtoto. Wanaweza niwe sana. Bibi naye akabaki. Bwana Yesu asifiwe sana.